Kwa jina la Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu, amina. Karibu mpendo msikilizaji na wewe mwana Biblia mwenzangu endelee kuungana nami Padre Joseph tunaposoma na kutafakari maandiko matakatifu kwa mwaka mzima mwaka 2022. Na leo tuko katika siku ya 135 ya utaratibu wetu kusoma Biblia takatifu tangu kitabu kile cha mwanzo hadi kitabu kile cha ufunuo. Mpendo msikilizaji, siku ya leo tutaendelea kusoma katika kitabu cha pili cha Samueli sura ile ya 17. Kitabu cha kwanza cha mambo ya nyakati sura 22 na Zaburi ya 36. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, nikuombe uendelee kusubscribe, comment na kulike ili ujumbe huu uweze kuwafikia wengine wengi, tuweze sote kwa pamoja kusoma Biblia takatifu, kumwalika Mungu Roho Mtakatifu pamoja nasi, tuweze kuelewa ujumbe wa Mungu na mpango wa Mungu katika wokovu wetu sisi wanadamu. Karibu basi tumwalike Mungu Roho Mtakatifu pamoja nasi siku ya leo, tuweze kusoma na kuelewa neno lake. Kama ilivyo kawaida, Biblia inayotumika kusoma neno hili ni Biblia takatifu toleo la Iringa, toleo la Kikatoliki. Ujero mtakatifu, uzenyenyo za umini wako, washa mapendo yako, peleka roho wako, itaumba upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoyo za umini wako ukiwaletea mwanga wa Roho Mtakatifu, tunakuomba utuongoze na yule Roho, tutende aliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kitabu cha pili cha Samueli sura ya 17. Zaidi ya hayo, Ahithofel akamwambia Absalomu, niache nichague watu 12,000 nami nitaondoka na kumfuatia Daudi usiku huu. Nami nitamshambulia wakati atakaokuwa amechoka na mikono yake imekuwa dhaifu, nami nitamtia hofu na watu wote walio pamoja naye watakimbia. Nami nitampiga mfalme peke yake na watu wote nitawarejeza kwako. Mtu yule umtafutaye ni kana kwamba wamerudi wote, na hivyo watu wote watakuwa katika amani. Shauri hili likawa jema machoni pa Absalomu na machoni pa wazee wote wa Israeli. Ndipo Absalomu akasema, basi mwiteni Hushai Mwaki, naye tukasikia atakayosema yeye pia. Basi Hushai alipofika kwa Absalomu, Absalomu akamwambia akasema, Ahithofeli amesema hivi, je, tufanye kama alivyosema? Kama sivyo, sema maneno yako. Hushai akamwambia Absalomu, shauri hili alilotoa Ahithofeli si jema wakati huu. Hushai akafuliza kusema, wamjua baba yako na watu wake ya kuwa ni watu mashujaa hawa, nao wana uchungu katika mioyo yao kama dubu aliyenyang'anywa watoto wake nyikani. Tena baba yako ni mtu wa vita, hatalala pamoja na watu wake. Angalia, amefichwa sasa katika shimo au penginepo. Kisha itakuwa watakapoanguka baadhi yao mwanzo, kila mtu atakayesikia atasema kuna machinjo katika watu wanaofuatana na Absalomu. Basi hata yeye aliye shujaa mwenye moyo kama moyo wa simba atayuka kabisa, maana Israeli wote wanajua ya kuwa baba yako ni shujaa na ya kuwa watu wale walio pamoja naye ni mashujaa. Kwa hiyo shauri langu ni hili, Waisraeli wote toka Dani mpaka Beersheba wakusanyike kwako kama mchanga wa bahari kwa wingi, na uende vitani mwenyewe. Hivyo tutamfikia mahali popote atakapoonekana na kumwangukia kama vile umande uangukavyo juu ya nchi, wala tutaacha hata mmoja wao yeye na watu wote walio pamoja naye. Na ikiwa amejitia katika mji wote wa wote, basi Israeli wote wataleta kamba na kuendea mji ule, nasi tutaukokota mpaka mtoni, wala alitaonekana huko hata jiwe dogo moja la mawe. Na Absalomu na watu wote wa Israeli wakasema, shauri la Hushai Mwaki ni jema kuliko shauri la Ahithofeli, kwa maana Bwana alikuwa amekusudia kulivunja shauri jema la Ahithofeli ili Bwana alete mabaya juu ya Absalomu. Ndipo Hushai akamwambia Sadoki na Abiathari makuani, Ahithofeli amempa Absalomu na wazee wa Israeli mashauri kadha wa kadha, na mimi nimetoa mashauri kadha wa kadha. Basi pelekeni habari upesi, kamwambieni Daudi ya kwamba usilale usiku huu karibu na vivuko vijangwani, bali usikose kuvuka, asije akamezwa mfalme na watu wote walio pamoja naye. Basi Yonathani na Imaasi walikuwa wakikaa karibu na Enrogeli, na mjakazi mmoja alikuwa akienda na kuwapa habari nao
huenda kumwambia mfalme Daudi, maana alikuwa lazima wasionekane wakiingia mjini. Lakini kijana mmoja aliwaona, akamwambia Absalom. Basi wakaenda wote wawili kwa haraka, wakafika Baurimu, nyumbani kwa mtu aliyekuwa na kisima uani mwake. Wakashuka ndani yake, na mwanamke akatoa kifuniko akakiweka juu ya mdomo wa kile kisima, akaanika ngano iliyotonga juu yake, wala alikujulikana neno lolote. Na watumishi wa Absalomu wakamwendea yule mwanamke mle ndani, wakasema, wako wapi Yonathani na Imaasi? Yule mwanamke akawaambia, wamevuka kijito cha maji. Basi walipokwisha kuwatafuta wasiwaone, wakarudi Yerusalemu. Kisha ikawa baada ya kuondoka kwao, wale wakatoka kisimani, wakaenda wakamwarifu mfalme Daudi, wakamwambia Daudi, ondokeni mkavuke maji haya upesi, maana ndivyo alivyotoa shauri Ahithofeli juu yenu. Ndipo Daudi na watu wote waliokuwa pamoja naye wakaondoka wakavuka Yordani, na kulipopambazuka hakubaki mmoja wao asiyevuka Yordani. Naye Ahithofeli alipoona ya kuwa shauri lake alikufuata, akatandika punda wake, akaondoka akaenda nyumbani kwake mjini mwake, akaitengeneza nyumba yake, akajisonga, akafa, akazikwa kaburini mwa babaye. Basi Daudi akaja Mahanaimu, naye Absalomu akavuka Yordani, yeye na watu wote wa Israeli pamoja naye. Naye Absalomu akamweka Amasa awe juu ya jeshi mahali pa Yoabu. Basi huyo Amasa alikuwa mwana wa mtu jina lake Yetheri Mishmaeli, aliingia kwa Abigaili binti Naashi nduguye Seruya, mama ya Yoabu. Israeli na Absalomu wakapiga kambi katika nchi ya Gileadi. Ikawa Daudi alipofika Mahanaimu, Shobi mwana wa Nahashi wa Raba wa wana wa Amoni, na Makiri mwana wa Mieli wa Lodebari, na Bazilai Mgileadi wa Rogelim wakaleta magodoro na mabakuli na viungu na ngano na shairi na unga na bisi na kunde na dengu na asali na siagi na kondoo na samli ya ng'ombe wapate kula Daudi na watu waliokuwa pamoja naye, kwani walisema, watu hao waona njaa, tena wamechoka na wana kiu huko nyikani. Kitabu cha Mambo ya Kwanza ya Nyakati sura ya 22. Ndipo Daudi akasema, hii ndiyo nyumba ya Bwana Mungu, na hii ndiyo madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa kwa Israeli. Basi Daudi akaamuru wakusanyike wageni waliokuwa katika nchi ya Israeli, akaweka waashi wachonge mawe ili kujenga nyumba ya Mungu. Daudi akaweka akiba tele ya chuma, kwa misumari ya tarabe za malango, na kwa mafungo na ya shaba, akiba tele isiyo na uzani na mierezi isiyo na idadi, kwa kuwa Wasidoni na watu wa Tiro wakamletea Daudi mierezi tele. Daudi akasema, Sulemani mwanangu akali ni mchanga bado na mororo, nayo nyumba atakayojengiwa Bwana haina budi kuwa nzuri mno, ni sifa na yenye fahari katika nchi zote. Kwa hiyo mimi nitaiwekea akiba. Daudi akaweka akiba tele kabla hajafa. Ndipo akamwita Sulemani mwanawe, akamwagiza mjengee Bwana Mungu wa Israeli nyumba. Daudi akamwambia Sulemani mwanawe, kwangu mimi nia yangu ilikuwa kujenga nyumba kwa ajili ya Bwana Mungu wangu. Neno la Bwana likanijia kusema, wewe umemwaga damu nyingi na vita vikubwa umevifanya. Wewe utajenga nyumba kwa ajili ya jina langu, kwa sababu umemwaga damu nyingi juu ya nchi machoni pangu. Tazama, atazaliwa mwana atakayekuwa mtu wa kustarehe, nami nitamstasiresha mbele ya adui zako pande zote, kwani jina lake litakuwa Sulemani, nami nitawapa Israeli amani na utulivu siku zake. Huyo ndiye atakayejenga nyumba kwa ajili ya jina langu, naye atakuwa mwanangu, nami nitakuwa babaye, nami nitakifanya imara milele kiti cha ufalme wake juu ya Israeli.
Sasa mwanangu Bwana na awe pamoja nawe, kafanikiwe na kuijenga nyumba ya Bwana Mungu wako kama alivyonena kwa habari zako. Bwana nakupe busara na akili akakuagizie juu ya Israeli ili uishike torati ya Bwana Mungu wako. Ndipo utakapofanikiwa ukiangalia kuzitenda amri na hukumu Bwana alizomwagizia Musa juu ya Israeli, hodari na moyo mkuu. Siogope wala usifadhaike. Sasa tazama katika shida yangu nimeiweka akiba nyumba ya Bwana talanta 1,100 za dhahabu, talanta 1,000 za fedha na shaba na chuma isiyo na uzani. Kwa vile zilivyo tele, miti tena na mawe nimeweka akiba na utaweza kuongeza. Na kwako kuna mafundi wengi wenye kuchonga na kufanyiza kazi ya mawe na miti. Kila aliye mstadi kwa kazi yote, dhahabu, ya fedha na shaba na chuma. Hapana hesabu, basi inuka ushike kazi na Bwana na awe pamoja nawe. Daudi akawaamuru wakuu wote wa Israeli kwamba wamsaidie Sulemani mwanawe akisema, Jesi Bwana Mungu wenu aliye pamoja nanyi na kuwastarehesha pande zote. Kwa wenyeji wa nchi amewatia mkononi mwangu, na nchi imetiishwa mbele za Bwana na mbele za watu wake. Basi sasa jitieni moyo na nia kumtafuta Bwana Mungu wenu. Inukeni basi mkamjengee Bwana Mungu mahali patakatifu, ili kulileta sanduku la agano la Bwana na vyombo vitakatifu vya Mungu ndani ya nyumba itakayojengwa kwa ajili ya jina la Bwana. Kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 36. Kuasi kwake yule mwovu unena moyoni mwake, hakuna hofu ya Mungu mbele ya macho yake. Kwa maana hujipendekeza machoni pake, kwa upotovu wake hautaonekana na kuchukiwa. Maneno ya kinywa chake ni uovu na hila, ameacha kuwa na akili na kutenda mema. Huwaza maovu kitandani mwake, hujiweka katika njia mbaya, ubaya hauchukii. E Bwana, fadhili zako zafika hata mbinguni, uaminifu wako hata mawinguni. Haki yako ni kama milima ya Mungu, hukumu zako ni vilindi vikuu. E Bwana, unaokoa wanadamu na wanyama. E Mungu, jinsi zilivyo na thamani fadhili zako! Wanadamu hukimbilia uvuli wa mabawa zako. Watashibishwa kwa unono wa nyumba yako, na utaonyeshwa mto wa furaha zako. Maana kwako wewe iko chemchemi ya uzima, katika nuru yako tunaona nuru. Wadumishie wakujuao fadhili zako, na wanyofu wa moyo uaminifu wako. Mguu wa kiburi usinikaribie, wala mkono wasio haki usinifukuze. Kundiko walikuanguka wafanyao maovu, wameangushwa chini wasiweze kusimama. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Mpendo msikilizaji, katika maandiko matakatifu ningependa tusome leo kidogo aya hii katika kitabu cha Warumi sura ya 12 aya ya 19. Warumi 12 aya 19 inasema, wapenzi msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa kisasi ni juu yangu mimi nitalipa, anena Bwana. Nimesoma sehemu hiyo mpendo msikilizaji kwa sababu maandiko matakatifu katika kitabu cha pili cha Samueli sura ya 11 aya 3 na kitabu cha pili cha Samueli sura 23 aya 34 inatoa kinagaubaga kwamba huyu aliyekuwa mshauri wa Daudi huenda alikuwa ni babu wa Bathsheba, mwanamke yule aliyetendewa ukatili na Daudi na baadaye mume wake kuuawa. Huenda tendo hilo lilimchukiza Ahithofeli, na kama binti ya mjukuu wake huyu alivyotendewa ukatili, akatafuta nafasi ya kulipiza kisasi. Akakaa na uchungu muda mrefu akitafuta nafasi ya kulipiza kisasi. Tunaona anamsaliti kama tulivyosema siku iliyopita, Daudi, yeye ambaye alikuwa
anaweza kutoa ushauri na watu wakapokea ushauri kama vile wamepokea maagizo ya Mwenyezi Mungu. Sasa anatoa ushauri ambao akitamani yeye mwenyewe amuangamize Daudi, alipize kisasi. Tunaambiwa katika kitabu hicho cha pili cha Samueli, ile sura ya 15 aya ya 31, Daudi alisali akisema, e Bwana nakusihi uligeuze shauri la Ahithofeli liwe ubatili. Sala hii ya Daudi ya kwamba kila atakapomshauri mwanaye Absalomu, Mungu aingilie kati. Na tunaona jinsi ambavyo Mungu anaingilia kati katika kumuokoa Daudi na mikono ya mwanaye. Wazo alilotoa Ahithofeli katika vita ni wazo zuri, lilipokeleka. Lakini tunasikia yeye mwenyewe anajitolea kwamba niko tayari kwenda na watu vitani na mimi nitamwangamiza Daudi. Kwa nini anajitolea yeye kumwangamiza Daudi? Labda ilikuwa nafasi pekee ya kusema labda hii nafasi yangu kulipiza kisasi. Lakini Absalomu anaomba ushauri wa huyu Hushai. Kumbuke kwamba Hushai alikuwa tayari ameshaongea na Daudi kwamba ajifanye kama anamuunga mkono Absalomu na amletee taarifa. Hushai anatoa mapendekezo yake kwamba namna ya kushinda vita, akitumia tabia na hulka ya Absalomu. Ni mtu ambaye anapenda kusifiwa, anapenda sifa, anapenda yaonekane ni mshindi. Kwa hiyo anamwambia tuondoke na watu wote na wewe mwenyewe uingie vitani, na hapo utashinda. Kwa vile ameweza kutumia hulka ya Absalomu, tunasikia watu wote wanasema hili wazo ni jema kuliko la huyu la Ahithofeli. Na Ahithofeli baadaye akiwa amekasirika, akijua wazo lake tena aliwezi kutimia, kisasi chake akiwezi kutimia, tunaambiwa kinachofuatia anakwenda na anajinyonga. Anajinyonga. Pendo msikilizaji, uchungu nao tunzwa muda mrefu katika moyo wa mtu upelekea mauti. Upelekea mauti. Usije ukafa kwa sababu umechukizwa na mtu. Usije ukafa kwa sababu umetendewa na watu wa vibaya. Usije ukafa kwa sababu unatamani kurudisha mabaya ulipotendewa mabaya. Katika sura hiyo ya 12 ya kitabu cha Warumi, aya ya 18, nimesema kwamba inasema kwamba usijilipize kisasi. Kisasi ni cha Mungu. Kama ambavyo Daudi hakutaka kulipa kisasi, hakutaka kutafuta kisasi kwa huyu mshauri wake mkuu, anamwambia Mungu na kuomba ugeuze mashauri yake yawe ni ya ubatili. Pendo msikilizaji, usitunze kinyongo. Na kama kuna watu, muombe Mungu akupe neema ya kusamehe na kuachilia. Kinyongo kinaleta magonjwa, kinyongo kinaleta uchungu ambao unazaa vitu vingi katika maisha yako. Usikubali kupoteza maisha yako kama huyu Ahithofeli kwa sababu tu ulitendewa au ndugu yako au mtu wako karibu alitendewa vibaya, na hivyo kutaka kulipa kisasi. Na unajua kabisa kwamba ninapolipiza kisasi, ninachukua nafasi ile ya Mwenyezi Mungu na kumwambia Mungu niache mimi mwenyewe niwe hakimu. Tambua kwamba hakimu ni Mungu, yeye ambaye anaweza kutulipa. Lakini la pili, tunapotendewa yasiyo mabaya, yaliyo mabaya, tusiyo stahili, na watu ambao labda tuliwaamini baadaye wakatugeuka, tambua kwamba Mungu anaweza kutumia nafasi hiyo hiyo kukuvusha mahali pengine. Kwenda mahali ulipo ni kwa sababu ya watu fulani waliokutendea. Wamekuweka katika mahali ambapo Mungu amekuheshimisha. Mungu amekumbuka machozi yako akayafuta. Lakini ukiangalia nyuma, ni watu fulani walisababisha. Mungu anaweza kutumia maumivu uliyoyapata kama jiwe la kupandia kwenda ngazi nyingine. Kwa hiyo una wasiwasi kushindwa kuyapokea maumivu hayo. Ee Mungu, hili lilokusudiwa baya na kuomba lifanye liwe jema zaidi. Lakini vile vile nikumbuka kwamba hata sisi tu wakosefu tunamkosea Mungu wakati mwingi, sio wakamilifu. Kwa hiyo tunawasamea watu kwa sababu tunajua kwamba hata mimi na wewe tunahitaji msamaha kwa Mungu, kuachilia na kukabidhi mikononi mwa Mungu.
sije ukaugua magonjwa ya uchungu, ukafa kwa ajili ya watu wengine. Ahithofeli anakufa kwa sababu ya kuwa na uchungu uliopitiliza na anaamua kujiua na kujinyonga. Tunajua aliyejinyonga mwingine katika agano la kale, Yuda aliyemsaliti Bwana na Mwokozi wetu. Tumwombe Mungu atupe neema hiyo, kujitahidi kuachilia mapema kutokana na vinyongo, kutokana na uchungu uliopitiliza, na kumkabidhi yote Mwenyezi Mungu, kumwacha Mungu hata pale ambapo tumetendewa yasiyo mazuri. Katika kitabu cha Mungu wa Nyakati tunasikia jinsi ambavyo Daudi alimtayarishia mwanae Sulemani aweze kujenga hekalu. Mfalme Daudi katika sura hiyo ya 21 anakataa kupewa shamba bure. Anasema ni sharti shamba hili au eneo hili, ardhi hii ambayo nataka kumjengia Bwana, sharti inunuliwe kwa gharama. Anasema kwani sitamtwalia Bwana kilicho chako, wala kutoa sadaka kuteketezwa isiyo na gharama. Sadaka ina gharama. Upendo una gharama. Ikiwa hakuna chochote ambacho kinakugharimu hata katika imani yako, mpendo msikilizaji, tambua bado sijapenda, tambua bado sijagharamika, tambua bado niko mbali kabisa, niko chini kabisa. Ikiwa imani yako ya Kikristo uone kwamba kuna gharama unaingia katika kuishi imani yako, naweza kusema bado sijaishi imani yangu. Na mambo ambayo unagharamika na unapaswa kugharamika. Tumombe Mungu atupe neema hiyo. Tusihesabu tu gharama, lakini tutambue kwamba katika hizi gharama tunazozitoa kuna mambo mengi ambayo tunaweka kama hazina kwake. Nikushukuru mpendo msikilizaji, endelee kuomba, endelee kuwashirikisha wengine mpango huu wa kusoma maandiko matakatifu, na baraka ya Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Amina.